Hapana na usaidizi wa serikali wala ya diwani ya mkoa na hata ya taifa kwa yale usika na hali ya sasa ya barabara ya tarafa nzima ya Moba, wanasikitishwa raia wa tarafa ya Moba. Hata hivyo serikali ya mkoa Tanganyika imesha kutuma kwa mara kadhaa timu baina kadhaa ikiwemo timu la shirika la barabara kuchukua vipimo vya barabara ya kitongoji cha Moba, lakini hakuna jibu kwa ukarabati upe wa barabara hiyo. 7 kilometre mashina kutengeneza. Ae sasa siye. Kweli. Atupendi maneno to depute yo province nationale qui était na hapa. Siye bana maneno bardete anje anje to wana hapa kaoze. Ba kurute barabara Moba poro ba hita baregeza hata bakapulo. Ile maneno ifike pa kwa gouverneur atone ruma Moba tunateswa. C'est vraiment inquiétant la route. Hakika inaleta wasiwasi. Barabara ipo katika hali mbaya zaidi. Kabisa haiwezekani. Barabara ni mbaya sana. Ningeitakia vema serikali ijihusishe na ukarabati upe wa barabara ambao ni mshati muhimu. Jua ni kwamba barabara ya kitongoji cha Moba inaunganisha mji wa Moba Poro na Kirungu na barabara ya mashamba inaendelea kuharibika zaidi kwa zaidi. Jambo ambalo linayomba serikali kujihusisha kwa ukarabati upya. Nikiripoti kwa niaba ya Runinga Leo Njoleo, Isidoro Kashulo kutoka Moba, Jimbo la Tanganyika Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.